ribu mo miheso irewa huywe nende khabere shumuli halala nende miheso the champion Bulahi Radio, a voice for our culture. Na koni mweli chelo ndimo ah ah embere mbona ulo imbono neshimu yonata pasta bandi toto bayanza kuse miolo chabene bila sababu I'm going to go to the house. Tende mema tuendisi. Achana na maneno ya mapasta. Achana na mapasta. Omori siwa mishina neshpinisha niye social Bulahi Radio. Wakandrena handi nyange indi. Noni nyange indi kulini nawe mshipindishino. Tunatembea pamoja na wewe. Aste aste. Mwendo wa aste aste. Uno kwa uno. Uno kwa uno. Biti na giti. Biti na giti. Paswa hili wala wadio. Tiki kotaka. Chinaga ubaga. Bugu kame. Tunakuja tukizija. Sasa na. Wakinjira mumboki. We, balio mama bolanga. Kuchende alala. Kubore. Kubora alala kuchende alala. Kuti imbiri. Kuti ta imbiri kuli mishpirisha. Mie social Bulahi Radio na kunyola mu Facebook, Twitter, Instagram inga Bulahi Radio. Kuti ya mu YouTube na kunyola inga Shubak TV. Note ya wala nyelama huwa kamanjika ufaringa mieso shombu lai radio. Shurespi ndi shuanyene number one online leading radio station. Shikarimba kwa vende radio yota. Bandi pamba laba reba frequency ni shi. Shirimbo frequency. Ta frequency ni bundle stio. Eonio frequency yo. Noli ndi bundle yono tiresimi yonu ikula no chako hololda. Kata noga nuwaya ati ngombe, usmaila ata noenga weti ngombe ti. Nuli hita. Hey, nuli mukunda, ore tata ono smaila ata nora, no? No smaila. No smaila, no raka. Shita, smaila anga nowe, nzanga nuli hita. Nolo ndere. Zio siyo siyo. Kwa nyo kwa melembe, kika ubore, kwa wefuri kwa kwa melembe. Kwa nyo kwa siya kwa melembe, like Hassan McLeod Shivuavo from Mumias West. Hassan. Ye Mangavu MCA aspirant Mumias Northward. Kwa wani mluya? Hassan. McLeod. Hassan. Atitamu miasi kola shena nakali mbubia. Shena ulewe nukwani. Vai bulu njira ka? Hassan. Nungu ratu kwanza Hassan. Alafu nende McLeod. McLeod. Tena nebao sungu sana sana. Pande vivu wane. Atidita liya hafi nukulia. McLeod. Hassan McLeod. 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 Yane pande vivu wane. Ie manga shuko shena ena? MCA Mumias. Aye. Ewe bandu wa Mumias mwana. Uralira hudi dire. McLeod. Wale mwale jire ikoro na mwana. Ula mundu nani hira dire di rio. Ila manisha nenda kuleta maendeleo mzuri. Nani yaka balu ya sa wandele ya rupu. Jina, jina la mana. By the way, edina li nite mana. Na kakuma isho. McLeod di manisha. Kwa kamera. Mana kamera. Mana kamera. Kutinda mana kwa kukula kwa mwana mera. Umuli si wajoli nasi mstudio nesie Faith Ann Mwishu. Shimiwa Faith Ann, incoming MCA Umoja Toward 2022. Kuzakuna kuna nda incoming itawe, nimeheso, it's a big man. Incoming ni ulegere uwe Shimiwa. Ulangu mwishimiwa zasa. Shimiwa. Kwa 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 honorable. Honorable. Mwesh. Ndiyo. Asa mwesh, kikaka uise mota kwa kabiru kwa mketi na mabere. Hanene mkati na mabere kwanza. Inzahari nzende muzu tuti kalekawa mihesa mboli kutawe. Chivona ni? Minayo. The first lady. Eh? The first lady. Shimuli mwenyewe. Shimuli mulu. Lakini sasa nini nzende? Minayo nini lalianze. Shimuli nini lalianze. Pepi. Pepi. Mweshimiwa. Salute. McLeod. Kushireho McLeod yao. McLeod. Mwenyekuko lama wako hulanga wane mehera. Okuina kwa wesio mwana. Kao. Apano hulango mwana mbo makoha. No expecta nambo mwana makoha. Makoha fadhali. Oh, raho tap. Tap. Sina upaya. Sina upaya. Sina upaya. Aliota tawanzinge.
Alors tu as dit que la langue, toi tu vas manger. Bien allez, courant galé ici. Rogers. Cindy. Rogers. Rogers. On a le courant galé né. Y a quoi dire? Rogers Tab. Shiatora. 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 Y a quoi baka? Tab. Raha. Tabu. Alors moi n'engueule la langue, on mayekula. On mange mayekula nishi. Mayekula. Zoho gamiro izo mona khair mani ah za to khona khair za yoro ne ni re yoro ne ni re eh yoro ne ni re yoro ne ni re seasons yene la khobore bali ama baye bana mira pila maana tawe alafu no wenza maana ke nako ni vindu fani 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 lano ne khureva nwenya okhobolerira maana erira mbombayo ni Ombayo ni mani ngeshi. Ni mbayo. Ombayo. Munu kule kwa ombayo, afanone munu we mbayo mingi. Mendo mbayo. Ya, ya, za kubayo. Mwana wa mbayo, mwana atuwa kare kufani kiyo maisha, khanyasa ingire mwondi kutini. Chiro unyolanga. Unyola kare, no uche ta wakamusu kumakari, numu musuku ule atia erewe shendo. Ate za kubayo. Ya, uteye kubayo. Aya, lua atuwa kare mwondo mwena, kare kwele mwondo mkari, paralave serious, kare kwa nyole mwondo mkari. Ni mbayo. Hola. Soka unyala kana nani mkari mwanzo. Mkari yawe serious ye wijira kumebani. Kari muna kwa kunyola wana ni putinyo shira ye ya zanami kwa mwenye. Shari serious kwa mwanzo ta. Zalo kwa serious na maisha ta. Hey. Kanu mkabe ye kazi. Kalazi na kazi wene. Mwenye. Ata kalu mwana wame tishira kari mwenye wa hiyo mkari mwana wala mkwa mwenye. Hey. Mwenye kanu ulele mwana shia kala shende siku utawe. Mwana sana ni sawa. Weka zapa hai. Mwana kuri sasa. Kana kai na bula mukali bula sasa mwana sasa ba. Oh ya bula kale mwana mwe kana ani miaka 40 sai miaka 40 mbili. Bula kale bana mbosa mwana ba ni rupi. Hadi ngo kurji mwana mlanga kale. Kasa shikala keke ta. Ngo sana keke ta. Loko mwana mbo. Ni mwana wa ono ni mwana wa mwame ba mwenye kurana na mwana. Ni ba mwana ba. Wa. Wa na mwana ngo hapa ombayo. Wa mwana. Dalla ho mundu lango mbo hap habat ombayo. Habat ombayo. Mwana mwana ni mbaya kazi ni njia kwa kani mwana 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 Aya, omli ya notiro huru siya nyange ino radio yefu ya mieso show eno mbulai radio Edakubira iprobable yefu ya nyange ino Edakubira iseing nomba iprobable yefu ya nyange ino Akhalai hoa shio shika kumalari kwe mukongo tawe Yeni yeni ba kapito kame ni tikitu izi njera kati zasi Uzi kani ni chama ni Uzi kani ni chama ni Ati abore mise mese Uzi abore mise mese Ati bora shena Akala iho wa shoshi kakumala lihwe mukongo tao Lihwe Lihwe na shoshi kakumala Lihwe ni ile nani yanye Ile utafiko kwa mkongo kakumala Lihwe Ni lihwe Lihwe Lihoi, pana lihoi. Sasa nyakubola, museme wako kubolanga. Shipanzi shu ushunyo shikumala lihoi mkongo tano ushu. Nani, akalai kwa washu shikakumala lihoi mkongo tano. Lano, ewe, lori umukasu wa mieso. Olito mblai kumieso. Nivaku wese mundu indu inga simba ndo mundu indu shonye dofu mblai huyeta. Nelo kubolanga, shipanzi shu ushunyo shikumala lihoi mkongo tano. Akalai kwa washu shikakumala lihoi mkongo tano. Sa, boro kwele hulu bolanga. Mwimone, kwanza mwibabeyi. Jadi kalau kamu menyadari di sini show show menyadari kau ini, bandar kalau bapa kau bapa kau ini bandar bapa menyadari. Cawe mulai kau mukongo. Ingin kau susu zira lah, kau habis kau di tiket kau ni di Itali. Uzi kau di Itali ya so biasa. Ma bolangga pay force pay fire. Kau di pay fire pay force. Teka rambi. Teka rambi. Ata wasikilizaji watakuja. Hapana wacha wasikilizaji wakuja lakini tunasema kwamba kitu cha mwenzio si kizuri kwako. Kile cha mwenzio ni cha mwenzio. Ukigileta kwako bali hakitakuwa kizuri kama kile cha mwenzio. Simple terms. Umesikia? Simple. Umesikia Kiswahili? Nasikia kimoja mianzo. Simple. Kile kiki. Urapi urapa. Sio hakiwezi kuwa kizuri kwako. Ni kizuri tu kwa mwenzio bali ukigileta kwako kitajiuza maana na hakitakuwa kizuri tena. Hane ni ndogo lolote. Ucherizanga muhano wewe. Ulikasanga. Uitanga. Nyakubara utie piti. Kira kali. Alafu eri urangira kubora bindi bitu sweri biwerewanga. Kubera kuranga kubora
mitemo chibuluya chingo chibikali mwana kaelewa ta esi understand anga u understand abindisha eh understand anga ba komo menyo understand anga menyo kureba abindisha okay esi understand anga ndenyo kubechesia mwesi mmanye mbahalai ho wasio ho washo shanyaro malali ho nelo amboli mu simple terms balu yabinge kakameka bamusali nende bita ho babola nga shipanzi sho sho nyesh kumana li ho imukongo tawe simple ora ho yizamba ave panzi ni shipanzi sho sho mainza mhano ro abanya zeza nga manya bera mutsikona dzinyisha biri kuya tsifu ya kalishwa kari eh akine ho tiranda kene komori siwefo kutitanga mtopi kukurele itopi kenya nga ino moto moto lakini huvira nga bonye lo hunyo la live isa ino mburedi mbulive radio kira sita live direct no la hunyo la mbulive radio mieso show Facebook ola hunyo la mu Twitter Instagram inga mbulive radio noti ya YouTube onye la hunyo la inga Shubak TV finisher nyane number 1 Luya Radio Station. Yeah. Our voice our culture. The voice of a voice of the number A. The number A. Voice. The voice. The voices. Wingi wa A. Wingi wa A site. Wingi wa A site. Babalanga a voice for our culture. A voice. Now in the voice. Yani sauti, isauti miruhachiru manyavaluya. It's yani baluya huwalanga iluba, ma bolanga huwala iluga indala. Sindio? Tunasema lugha moja kama waluya, msemo mmoja. Yani a voice for our culture, kwa utamaduni wetu. Yani kwa Kiswahili sanifu. Parani wamalu sori wanyana ngoo. Mwalanga, tunaongea lugha moja kwa utamaduni wetu kama waluya. Mbulahi radio. Ayo shua. Nekutiro kena ako maku wa sike. Hey, maku wa sike unu ngoro ne mohole endie. Maku wa sike unu, Kenya huaka anaho. Kuna vile. Kuna vile. Kuna vile. Itasana. Itasana. Aku wa sike. Wosu wosu ori. Kuna vile na kucheki. Na kuona na kuona. Maze big up. Maze big up. Wasikia walari. Kiche tu bisa mko na. Ngore wasikia walari. Ni personal. Personal. Personal ndio boss kwa mshipindi. Boss kwa mshipindi kwa live. Kwa hivyo walanga. Kali ya horra kuna mpika ngapa? Ni personal. Ah, unampiga, unambiga hapo kwa kitu yenye hata yeye mwenyewe hata anataka kusikia sikie kwa raha. Yeye mwenyewe ameniita. Nyinyi mbona mnataka kunyita nani yake apiga? Sasa, hii ni bola radio no kanga hapo vitu hivyo. Hii ni bola radio. A voice for our culture. Mano, sasa ka asika bola ri fanya kha go tsho so mesha asika bola manya kha go tsho le sha bola a wa bola station de shle ya bola mo shimi wa niko na kora yako simple ke nanda kana ne he go tsho le ka tano no shira go bola shiyama mo shira go tsi siyasa mo go kha go tsa shino shira go la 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 ni shita ni shi go tira na ba go ka mas la go mukumbushe go le ha na ha kuchenje mbele hii topic. Nenyo kubona mti topic siya traditional. Sine ulire minayo nala ya sana mba voice for wakali chambe ngoro shina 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 shina. Kumbele kusambi. Ni sambi sana nenyo. Ano nenyo wakacha kubona nda mbole uluita honi shine nyo mbole uluita honi. Ni sawa za bora baluya baile wangu. Nenyo fino. Mbola mbo msia nini ya kata kumbaika na kota shina. Alagia. Nenyo kubona alagia shina. Lakini kapa ajikala. Khobe ra ku ikhala go ala ya ya la ya shi khala ka ba ni di ka ba ri khala ala ya dira ari khala go mo o i khala ya na wa ya mbula ya la ya shi malisia wala shi de shi mbula manyi kala mu ni khala ya ya la ya ibune mo leroko mo leroko ala ya ni khala ari ala ya kala la ya ayi kuleta ala ya yes Shubala tani. Baba kwa mbona no koni no kona mbona. It's a die amba direct. Exactly. Eh? Ngalizi direct. Eh. Lutsi no romana disisi morui ku sisi di. Mm. Ola umia murui. Na sar. Eh. Lutsi ni khala khuliika. Mm. Dele no muliru walia. Ehe. Murui ne kuza huyata. Murita khaninda ta. Lakini walagia. Khanda lagia bupi. Ne kalie vindu vindu pia. Omanye na heba rega kwa mko kemelo kwa chilo. Avasiani befu sinyangatsa kwa kwaditi yokushokola siani befu niba marokshewa ke frio findu fya bahoro ngua fifo kuna manyereta
Fia ngorua basi anveti nyangazi no shendo la hova horo ifindi nge fia na efota. Nano ifindi efia liti ngashino nye dohu ibra hoi sireo. Mwuzi kwa shibwa? Kira kanga mwani mkajia kero mwalita. Mwuzi kwa shibwa kuna wun specific umu zako mengi. Mbole mflani ya wun flani ba mwala vero litele. Zako mwenye mwini tele. Kira mwani mkajia wuluko vera mwalita. Wulani makosa. Na nakulola. Makosa. Kiranya umanye shira baza wakashibwo shira fresh kwa kore ntana ere watu kuna haere wana kamya kacha na kamenya kama shiba lomu umanye no kashibwa baza no shira fresh kolo shira fresh mamoni mukali ya vere maibo mulen zimun zino shira fresh tula kana ishita ishita irulera ena inzi nitsa ho yenze ndole wa miheso ba kushib ishita sa ishita ire kera ondoleta kana ndike kha ondoleta ishita ne ondole ishita ire ena Ishita yao ingali sana. Tano, aba ulu ishita. Kari zama nye saa hii, ilo mwono mkari, ilo ula mwono mkari, na nuno mudao ni umo chenda, ula mwono mkari ya vili ula. Buwango shu labu switch. Kande wane yako switch aza buwango, no manye saa yao ishita mluwa, sasa, ishita ingali sana. Aikala, anyakola zama nye, anyakukala shisa kande inyuma, waka shivogu yak. Yani inakua shita. Yani ni ishita sana. Ishita. Kaka munda ashibu ide alle mulu mukalita. Kwanza manyibulo kuvule ibuli yuzi sala bitara zimya mobile muibe. Nubiru ri omuna kashibu bero zore. O timbala nu timbala nu timbala. Munda mundu kala pita sa munda ashibu ina le nzi ungal hizi wepa ungal hizi nyuma. Kira mbazani sha kuona bulu. Ah, sije nemo kuona mieso ni shere. Tulie mluhati ya holo nguwa hale, kwa nyango kula, na kushiria. Sama. Mluhati ya kuchachi lo kula ha. Atikira mga kushiria mamono da tuta. Mwishiria luta. Kenya wala kina mbu? Nsinyala kubala ndiko, shinshilala. Kalu mwako bakandi, malama lama wabula hale, nwa mluhati ya holo nda hale. Lakini nwikala asisa ino uwenze. Nolachi umamana. Chende ilikuanga tu heshima. Yani, wenyanzo bene nde shimeyo. Shindo manya mara mwan meke ha winjiro muchiko ni tani winjiro muchiko ni ute ha buangu tawe. Mwana mkana nule ila kushifulia ute lokali tawe. Mara sijini bako yenza kushire enje nende shieyo. Shina shita kukole kako, mwishimio. Nule mkana alafu munda hoyenza nende shieyo kushire enje. Utakukibula sawana baibu njene. Mara nuihala kukunini, nuihala kumanini kukute haka. Mara maika, ubimba masongo rako. Nula jirangu, ula jirangu mkona asi mamala kutu. Mamala kutu. Lakini kaliwa mwako bakandika ishima manya. Kenyika nuwa kaba mundu mwana mkana nuwa hakale ya huki dogo. Kala kushitirisha mama wata toto. Nula kutu kalibu nuenza kutu wikare. Ni ishima. Sinde mwleo ishi. Aya. Nukuli miesa volanga nuwa kashibua. Kenyika mundu mkali. Aho. Aho leko tawe. Nibini wa kashibua. Nukukola shena mbandu bakari. Yani. Kaliyo za kandu rumishira za common lakini sense. Bukwele, bende lakini kande kameka sense tawe. Manya sasa nui khala kumaika. Uchonyi utehanga na nilori dika ya hani. Nikano nyanu khala kune utehanga. Kuli ndi ashu ikhala za asu. Kwa wanya kumulu kujieso. Isene mulu kwa khata. Wabola angakali kuhahanga muliru. Nute wikhala wa masungura kaza kumbi. Nenyu wa mchiko ni tawe. Wala tongola maiki. Shiliyo shenusha mshiro kona hota. Shanja nisingia sana. Lili yoni. Yo yenga ngano reba munda na tekha yena ndi kubira lerangu ngomuli yonishi kali radio kwame kwame ho mbiyo kureba ho police iredi ndi dio dio ni dio wanona ngano reba mbo na uramo ha eh lerangu sio njonjo ni le kumanya le kumanya ole cha hapo ndio lerangu sio njonjo sio ta we sio njonjo yo ru sio njonjo Munyendo Benjamin nova knowledge pindi tuna manyiro amanya mako kavalu yakano sana nende mwalimu Teddy Oparanya weshirumbwe amanya mako kavalu yakano sana kubira ko lionero lilango ngwa mushi warema ngali yone mbulio nde ne eliteha yena nile kubira ho eliteha we ozio teha yo nomba wareza yakoneka holanga kama singa umbu Masinga umbu Nomba wareza nga marende humuhono no 2 points no ah lakini le umebe le wana le ngol
Dani ni mama yao walanga jibunya kumwenda kwa hini nasa kama la parama ishe ni mbola bukwe meniluha echo chavura nende fise kama okuweka omwana lisi nende oku nyakusenje kena kena kubeke nakano muhasi wanje avecho mwene avana makoso Danieli makoso ule kupoint makoso vendi shina kwa ni mwana za kutu Jackson Musembi na yomukamba unu wa uraori yoduluya Keep up the good work. Oh, Jackson, send me a keep up the good work. Asanti Jackson, Collins, Collins are online. Allah Collins, thank you for watching. Big up sana. Ono mbaza ni bi. Ani wengi, o amina. Ono muzi ni mulu erubani.
Mheshimiwa. Umanya kwa mundu. Anyakubasha ile washumbo lata. Lakini ayaanza kumona. Ayaanza kutaya. Ayaanza kumona kwa mundu mwana maza. Mama basungo molanga anatuwa tumaya. Ayaanza shimuni na smile na chamre ta ismaile. Hey, sasa. Ayaanza kumona kwa mundu sakanga. Anatuwa tumaya. Ayaanza mheshimiwa saburi. Ayaanza shimushere wanja saburi. Lakini ndo mushere wanja mseni. Ndo mwanza sasa. Noka ile ile. Kwa sababu rechere sija kuona mbori. Sana Emmanuel Echesa. Apo langaba abantu banye lo tuna in YouTube channel yeva uta wimbo lwe eleva bi re title yo wimbo lo ni shi lo ya rumira nge title leo lakini ko siri na ndi shi pinde no shi no ngo langambo ko etesani ama ko kemelo ha chava lo yane ho emelo ha chino imepitwa na wakati ama ko shi nya lo ho na emelo ha chino what was the impact of emelo ha chino mu maisha ke finga valo ya ko etesani Toto. O manyire inge omluye wehara alwanya. Omluha kurena kuwa manyire na what was the impact of that thing you know to the society in general? Collins Junior awala stile. Awalanga na wasalimia nyote my people. So big up sana Collins. Collins wako nakuita kwa anja kuvile kushesi. Amazing sana. Ali, ali. Shala, shala, shibindi. Mshesi, mshibindi. Ako, ena, ya nakoza, mshibindi. Oh, lana senji, mshibindi. Yende na tusalimia sisi wote. Bani boy. Nano kuchive fuwezi mshibindi. Iveta we. Mshibi kare. Kwa ni hivini mbonganga na zawa, nyani hivyo mshibindi. Nzi da abal a hosali miyanga nini wote moluye ni kuzivusa yani la habari yako kwa bandu bahinda yani mna agi kwa sababu ya salamu ya Collins Junior. Collins Junior umepatia watu nini wanagi kwa sababu ya salamu? Ah no limba normal greetings. Bala kubola malio mabola mrembe bosi mbola muri mrembe Collins aboli mrembe bosi kera muchipi murini aya mrembe sianja no kulinde sa Elon wa Mayo all the way from USA inya bereje na kubola topic ya USA ya Alan wa Mayo all the way from USA mjomba omalambo unatusikiza vizuri sana na unatufuatilia poa sana asante kwa hapo mundanye lo kurecheresia all the way from USA na ulita shama huwa anuliza shama sinjiri barabanyo chukubola shiri chibanga idad kani huli bando special idad mayo bando banyo chungia yungalanga wanamo idata lasi mabivisi visikuki dog Idata ukeha urukeli ulofenzo ti uoshonyo nwa khaura sa khalwani mulwani mwimwe mkhali boko le stool no soko chosho tsiwe khali imbede khali boto yo hetata ye no wakikuyo nasemanga unadoea data nwa khaura waswahili no bantu bola bondra bantu shula khulinende musembi khulinende wanjipo khulinende bantu bandi zipo boratsa mototo ukisikia mwenzako amekaa pale anacheka na nasikiza miheso show on Mulahi Radio tafadhali kimbia pale uende uone ni nini anasikiza pia wewe ucheke na yeye si ati asakaze ni wewe kale uilingereza muone vile data enda share na mwenzako daktari Malova wa Malova anasema nyinyi mko sawa karibu Malova wa Malova thank you daktari karibu sawa anasema tu nyinyi mko sawa hivi ndiye amesema nini mko sawa anyway wala mahoke miluha che miluya no wifure hori mie so shombo la radio shpindi shonyene shonyelo kunyela online wasi wasi wovanoli Dr. Elon Wameo all the way from USA alinafu Peter Wandera all the way from Qatar alinafu nawe all the way from Mumia Shanda Evokalama wihara so kurechele sinjiwe radio ino kulinende emaungu hey emaungu Mama we fare maungu yo. Abo langambu na wasikiza sana msalamie mtoto wangu Habato Mbayo mwambie tuko na yeye pamoja na Imelda Mbayo. Eh arashesi ye boss. Asante sana. Imelda. Asante Imelda. Ho salamze. Ano Imelda shiri uya ndrama shesi ota. Uya ndrama shesi akurumira kushesi Imelda. Anyana kwa kwa shesi Imelda. Oni meta na Imelda babuliwa kushieditse Imelda ni usheshungwa na kushieditse Imelda Imelda nina mwana Imelda abolanga abona kushieditse mwana wa Imelda Imelda mwana aena kuna yanda
imenda wasu wasu nori mrembe eh wawali oh yani bolanga kuti kurumi mrembe pano mwi bolanga mwe mrembe manyana oh kuri imenda karina imenda mambo ya kweli bola mwa mea bolanga kudushire mwana we mrembe sindio imenda oli bundu usika bula shipiri cha meso show mishara kwa mrembe sindio imenda mulu mkarina wano mulu mzai Ah, mon ami. Mais ça, mais ça. Il y a un peu de temps, mais il y a un peu de temps. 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 Kola mahoba koko kolo nyala kola ya atakuja kusema asante baadaye. Lakini balua bara auta ati lazima ibitiba beke mwana lazima. Kacha abasiani bashebu ngwa hale bashebu ngwa inkono mbano. Abasiani abo bakula ndeshi maihundi hongo sana. Chikaringa abasiani bashebu ngwa msibita ni nyange inota. Ndugana kukata tutu. Kulo veha zibu ngwa si ni bawezi watu leso nsio kula. Abakhana mkhana nashiro kutokte khaya khalangande kukunye na amweche siambire Kenya noti ya humsata kukule ABCD o behave ABCD shimuli shaba ukunyasi njei say nota na haba ya khalande kukwe shaba ukunyasi njei say nota haa kwa sahi manye sahi wando ba sahi ba digital digital wanyo isaina wa mulukule munu kandi ngei baeza mwani buluwa na yamanya makova manye khashu keke khave smarti ke hakotina mwana mwana mwenu uranga uri na kukarana ya zi Kumbori vendi biyangu vya khali. Ewe shimuli na kwa subuhi seno muna Nairobi. Kabla teche cha hiyo, karaba she mumoni mwembe rio. Yes, yes. Abukulei foundation, abahe. Usaki. Abukulei simiti, abashe. Ashiruka toko ya hiyo. Abukulei simiti, abashe. Abukulei simiti, abashe. Andro kama mbukulei simiti, simiti ni mbe. Ukarumishili simiti. Nako ya zashikaya. Shimu yudete ya kumbo kubakande. Akule, imeka pia mumoni mwemos. Ona, ashiruka make-up in theater. Nanishi mchembola ni kuikharazi, kukarishi mmeruwa chengo, kumanye what needs to be done, where and how. Nelo kubarako, nasi mkukarukhe ingota. Maisha kene kakwe kisa kuruwa ni humi. Nairobi yano, kuna mendoto, atuwe mara mwani hivu ni, nasi mamamua wewa mwani hivu. Mwani hivu lulu Nairobi,
mamwe ya kulende moshe ya rulengo mwana ya kibundu kare mwani kare masa kumina mbele ya tenenda mshiri soko mwere hibuwa nupara lino mweta no mwana liranga uu yani kapataka kulenda kukumwa nizeli kuhibu mwana kare mwana ya kuri kakarasa liri kare mwisi lata kika tokore kulenda kukisa mwere samoti sambe paka samoti ya ndika njini moshe ya nukuli mutamu uchioki shesho kuranga nyanapo moshe ya mangi suweli daktari mreba wewe iko ni utsetsani arakhalin baba nangi saka naropia manya mundu baba mushero uchoki kwanza mwizi muchoki zemushiera hospital mukhabisa munhu mukhabisa chimwananga mwana liza ibe sasa langu mheshimiwa imbokole ibe sasa uyo kokola kuri imbokole no chembe ka mwana one time kandi sinto chikokola kata ole efu kubere maoni ko para mush bako ka kuona kana ndeme loha cha valu ya nde findu fitiri ranga meloha cha liyo halende meloha cha hacha ko kuba digital design no kubire inge findu fino fikhonya no mashikhonya ta uiture shirone ishipindisha miyeso show mbula iredu ishipindisha shionyenesha number one online leading session wanyola Facebook, Twitter nda Instagram inga mbula iredu na mshubu YouTube wala kunyola inga Shubak TV na kuwecheza nindi ya kwenye kuwecheza nindi ya kuwecheza nindi ya miyesa mahuwa kanova manye lakini nyange ino evarahande lehuwa li nyanga lehuwa li nyanga efu nyange ino nilehuwa mbu eshisoni Eshisoni. Mwitu hulu. Mwitu hulu cha ishisoni. Kulinde mwitu hulu ni kulinde ishisoni. Uwe. Bakolibari. Soni bakolibari. Na muna kena kumutopi. Shisoni shokulishiri. Muna kuleche sani ya kena kumutopi kita. Shisoni. Laka kule hereza balue bengo biti wa kubawara kote ishisoni nishe. Na shira kutu wama nyesoni. Wama nyesoni. Kulinde ishisoni. Nishisoni nyesoni. Sisoni juzi ziwe si next project. Manyali yo mundu nda wala isoni. Kalamanyi zibanda pa soni. Wakane handi. Lakini mwono soni tawe. Nani ya wala isoni? Soni mana wala kanya ni mbena wakumani. Ya wala isoni. Wai wala anti soni. Mwena wakumani. Manya mshisha wala kama. Kalamashisha wala kata. Ya iro bozaza. Lahi Radio, a voice for our culture.